Another time that we just meet here to discuss about finding happiness once you are married. Because marriage is not a joke, marriage is a journey of two people just meet. Everybody comes with his own weakness or own mistakes or weaknesses. I just want to bring you a story of a pastor that I was trying to solve of how they have been living in their marriage journey. The story is about John and Diana. But before we go there, I just want you to remember one thing. This, you must put in your mind that there's no perfect woman in the world. There's no perfect man in the world. And there's no perfect marriage. No marriage which comes from the heaven. Hakuna ndo unataraji itoke mbinguni. And therefore, there's no room, there's still a room for improvement. Every marriage, kuna kuanga na rusa ya kuendelea kujifanya mtu bora. Kwa sababu mmekutana watu wawili ambao mkuna shida tofauti tofauti. Marriage problems are bigger than Africa. Marriage problems, I can say, they are bigger than the world. Na hakuna kitabu ambacho kimetengenezwa, ama there's no book that has been designed, ambayo inaweza suluhisha mambo ya ndoa. Isipokuwa we have a savior who is bigger than all these problems. Before we go there, I just also want to you to understand that the Lord God, whom we serve, wanted to have a happy and beautiful marriage. If you don't value God and acknowledge Him in that journey, most of the times you'll find that you are forced by Satan to make all kinds of mistakes that will just make your situation worse. You'll find that if you don't acknowledge God in your marriage, if there's not that sense of mmoja ananyenyekea na mwingine anakuwa kichwa, so utapata ile ndoa iko na milima na mabonde, kutakuwa na shida by the end of the day. Na utapata mioyo yenu nyinyi yote iko mbali sana. And when the mind is distraught, or when the heart has been crushed down, you cannot make sound decision. So you tend to think you are doing what is right most of the time, lakini si kile kitu ambacho kinastahili pale. Then unaanza kupata hauna amani kabisa kabisa, na mambo mengine yanaanza kuwavuta mbali kabisa. Just want to share you the story of these young men, of how they found themselves in the marriage journey. But before I share the story, also remember that whatever therefore God has joined together, let no man put asunder. Chochote Mungu aliunganisha, kwa sababu watu ambao wanaacha wazazi wanaungana mahali pamoja, ni Mungu anakuwa katikati. Sasa tunaambiwa wale watu wasiachane. Ndio maana kwa wakati mwingi Biblia unasikia ikisema, wewe ambao umeoleka, ukifikiria kuacha mkeo, usioleke mahali pengine kaa vile, because utakuwa na practice unazini, una practice immorality. Lakini kama si hivyo, unaona wewe kaa kwa ndoa yako, maana unafikiria unakimbia huyu shetani, ukule kwingine unaenda unapata shetani mwenye mapembe. So tulia mahali pamoja, ujenge nyumba yako wewe peke yako. Now, often agonizing fear moments torments and unhappy married couple brings the question, na unasikia, did God really want us to get married? Kuna maswali waya natokea, unasikia mtu anakuuliza, kweli Mungu alitaka tuanzishe ndoa? Ama tulianzisha ndoa kwa hiari yetu sisi wenyewe tulijiongoza? Na kweli, if so, is there hope kwa hii marriage iweze kusimama? Hayo ni maswali ambao unapata watu wengi wako nao. This is probably probably the most successful tool for the devil uses for breaking up marriages. Anawaletea maswali, mnaanza kujiuliza. I want to tell you that there is no wrong marriage. People make the marriage to be wrong by their own ideas, because they don't understand what the word marriage means, or they entered in the marriage without a good understanding of what they are going to expect. Hiyo marriage ni mahali ambapo utapata aina yote ya vita, lakini ni vita na hakuna kuachana. Yani inakuwa mtafurugana pale ndani, lakini hakuna kutoka kwa ile ndoa. Kwa hivyo unapata shetani lazima atatafuta mbinu ya kutumia ili ile ndoa isikue successful. So nimekuambia watu wanakuwa wanajiuliza haya maswali. Kwa mfano John na Diana wanakuja wanakuwa na those serious problems, and they just come to see me, na wakaanza kusema ndoa yao iko na shida. They found most of the time they are quarreling in the family, there's a lot of misunderstanding. Mwingine anamwambia is because maybe tulioana pasipo na mpango wa Mungu, so mambo yakawa magumu, and they thought that divorce was the solution. But I just want to tell you today, divorce is not a solution. Ni wewe ukomae huko ndani na mambo yako ambayo unapitia kila siku. Na then you involve God in that journey. Ndio mambo yaende vizuri pamoja na wewe. So, hakunanga kuachana, ni kukaa hapo.
Hata ukianza kusikia mwili na kudanganya, wacha kwenda kukunywa maji sirini yakaja kakudanganya. Chimba kisima chako, kunywa maji peke yako, kwa maana mambo yako fanya mambo yako. Number one, character, build your character. Ipendeze yule mtu mwingine. It is a matter you have you improve yourself, so build that character. Number two, behavior. Behavior is very important. Be honest every time. Be mtu ambaye anaweza aminiwa na mtu. Ile ingine, wewe cheza kwa line yako, kuwa in your own position. Usitake kushawishiwa na watu. Because God hates divorce. Divorce is a form of antichrist. Divorce does not come from God. There are things that we have to sit down and realize and try to highlight. Ambao zitaweza kutusaidia. Ni kwa hayo tu tutaweza kuendelea kuongea zaidi. Nitakuelezea zaidi how to find happiness in marriage and the dangers of divorce in this life. Nitakuambia changamoto ambazo zinafuatana na talaka. After talaka ni mambo gani ambao huwa yanatokea. Kwa hivyo tutaweza kukutana, tutajadiliana mambo kama hayo. Ni hayo tu kwa sasa, tutazidi kuongea zaidi.